kama ikimara mimi nilikuwa naomba kama 5000 tu angalau nikapata nikubaya nikubaya kweli na 5000 uzo wako 5000 wewe mtu wa madili mara mashineni mara wapi wewe familia unajua kwao mimi nazitengeneza hela usitengeneze lakini nielewe mimi shafi brandi madogo kule hawajala kaka mimi nipe 5000 tu mamu safi naomba 5000 Mama rafiki yangu mimi sio nimeanza kuomba 5000 wewe. Mangu sina kitu, niamini mimi sina kitu kabisa kabisa. Nikisema tu 5000 hapa jamani sasa hivi. Eh nimempa mke wangu huyu. Mke wangu, hapo sawa. Hananga lakini mimi mwanao unajua sometimes sisi ndo tunakuja kubeba nguo vitu vya familia, hivi vitu vya familia hivi. Na mimi ndo nimeanza kuomba 5000 mimi kule maskani unajua waelewi kuna madogo nini kule maskani kwako, hapa maskani kwangu mimi. Ina maana hapa nikikosa hapa naaibika. Sio unanielewa? Akili mke wangu. Ni hapa sina kitu mingi kwa lombo na kutoa mwanangu mara ngapi? Nanga kule maskani ya wajala kule langa. Nakwambiaje mimi siwezi kubali wewe unakufa mwanangu bila chochote kitu ningekuwa nani? Basi mwanje ni poe tupoe hapa kwa maskani. Hapa uongo bwana. Unajua niko na mke wangu uongo. Unasikia? Nanga uongo hiyo. Nanga. Nida. Basi nachegeta UEFA tu. Nanga eh.